sababu ile. Hapana, mwamuzi yule kuna mazingira tu ambayo alikuwa ananyanyasa Simba, lakini yale matukio yote ambayo yanahusiana na Simba kuadhibiwa, yani zile adhabu za Simba zilikuwa asilimia kubwa zilikuwa sahihi, ila makosa yake ni kwa nini wachezaji wa Simba wakichezewa rafu kwa asilimia kubwa anaziona za kawaida, lakini wale wakichezewa hata kama ni ya kawaida kulingana na ile anapuliza sawa rafu hata kama iwe soft kiasi gani, ila kama ni kweli umecheza rafu hata kama ni ya kawaida ameanguka hajaumia, kwa sababu rafu sio mpaka aumie. Ukifanya tu rafu vyovyote vile inapulizwa. Kama ni kadi unapewa kadi hata hujamtoa damu. Umeona? Ndio maana uliona kama ilikuwa rahisi sana ile ya Kagoma, lakini tayari ilikuwa ni rafu. Ila sasa kuna matukio mengine ya Simba ambayo yalikuwa yanafanyika anashindwa kufanya vile kama kwa wale. Ile sasa ndio swala ambalo tunatakiwa tuondoke nalo. Ulitazama mechi yao kule Zanzibar? Unaona? Wewe msimamo wako ni upi? Na refa au vipi? Mimi bado nalia na refa hajafanya haki. Refa hakufanya haki. Kwanza mimi unajua mzee alikuwa ni kocha. Mzee wako? Mzee wangu alikuwa kocha kabisa wa mpira. Kocha kabisa wa mpira. Wa mguu, basketball, netball. Ndio maana ndugu wangu wa kike ameolewa Uganda huko. Alishinda tuzo za netball. Akasoma shule za hapa za kijeshi, baadaye akapelekwa huko Uganda, akajipatia kuolewa huko. Okay. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba mchezo kama ule haupaswi kwanza kuchukua kadi nyekundu. Mchezo kama ule. Yaani utakuwa unacheza kiakili kwa sababu ni mchezo ambao uko international. Umeona? Kwa hiyo unacheza kiakili kwamba kadi nyekundu zisiwepo na kadi za njano pia zipungue. Lakini sasa kwa ile referee nikimwangalia pamoja kwa umetokea beef. Wao hiyo sababisha Yanga wasiende. Yule huyo kasababisha Simba isiende. Kwa hiyo actually mimi sijampenda refa. Lakini ukifanya makosa lazima uadhibiwe, lakini yeye atakaotumia utu. Atumie utu. Pale kunataka kuona utu. Utu kwenye sheria. Lakini pia ukifanya makarikadi mengi unakosa ladha. Kama wanafanya makosa wanatoa kweli kadi. Ila Anthony unaweza kupata jibu na no, hapana. Mimi ni mwanamichezo. Mimi ni mwanamichezo, naelewa kuhusiana na hilo. Mimi ninachogombana na huyo refa ni kwamba ni muamuzi ambaye ana misimamo migumu sana. Ambaye akisimamia kitu, fanya unavyoweza kufanya. Yeye ameshasimamia. Lakini cha ajabu zaidi, mara kadhaa amekuwa hivyo kwenye mechi ambazo amechezesha. Muamuzi huyo mnamsema ni miongoni mwa waamuzi watano wakati kutoka Afrika ambao wamechaguliwa na FIFA kuchezesha kombe la dunia la klabu nchini Marekani. Ameorodheshwa. Mwanzoni hakuwemo kwenye ile top 5. Lakini sasa hivi ameorodheshwa. Maana yake CAF wao ndio wamependekeza majina kwamba Keni na huyu. Kwa hiyo ni pongezi. Mimi nitapongezi. Ndio kiongozi wa CAF na kumshukuru. Kama nashukuru kazi nzuri kwa Tanzania. Simba hajaenda pale. Rais alikuwa pale. Rais aliwepo. Sio rais wa CAF. Alikuwa pale. Ndio huyo anamsema huyo. Sasa unajua kwenye pongezi. Mkena huyu. Rais ndio anashikilia Mamelodi. Ni miliki wa Mamelodi. Sasa inakuwa yaani pongezi ni mambo tu. Sababu hata lakini makamu wake ndio miliki wa ile timu ilicheza na Simba jana. Na ilionekana kuna mwingiliano, kuna watu sio walienda kwenye vyumba vya waamuzi. Baadaye sijui marefa nao walienda kupongeza. Yaani sababu ndogo tu ni refa alikuwa anachezesha mpira kama na kiburi, ana hasira. Ile mlimkaribu. Ifike wakati mwache kumtukana. Kuna yule mzee mnamtukana sana. Kuna refa zile mechi ya Mamelodi. Baada ya hapo alipokea message nyingi sana. Mpaka ilifikia wakati alianza kufunga comment kwenye post. Na jana kuelekea hiyo mechi posti zake zote alifunga comment. Mpaka mechi inaisha watu wanamtagi, wanasema jamani muamuzi anatumia account hii hapa. Nendeni mkamwashie. Watu wanamdm, wewe bana vipi wewe? Kwa sababu kwa Yanga alikataa goli, akakataa hata kwenda kujiridhisha licha ya malalamiko.
Bado tena juzi Simba hivi pakashani na mambo kama hayo. Lakini CAF ni jambo la kawaida hilo, kwa sababu aliwahi kutokea refa mmoja nimemsahau jina kwenye AFCON. Alichezesha mechi dakika 85 akapuliza firimbi kwamba mpira umeisha dakika ya 85. Okay. Baadaye bado tuendelee. Okay. Yule mwamuzi ilitarajiwa labda kwamba angesuswa au kupuuziwa na CAF, lakini akaja akapewa tena finali, kwa maana akapewa mchezo mwingine mzito mkubwa zaidi timu ya Makamba. Kwa hiyo hata nanilio wanaangalia nao waamuzi wenye maamuzi magumu. Na kule FIFA sasa mashindano ya FIFA hakunaga faulo za kitoto. Ukisukuma, yani ukiingia uwanjani lazima umekula. Kwa sasa wanahitajika hao waamuzi ambao hawana huruma. Kama ukipigwa push kidogo naenda chini, mwamuzi anasema ujala wewe. Acha mpira ucheze. Lakini sio vile bwana. Unajua mpaka hata ile goli kuna saa. Lile la pili. Mbona wale goli bwana alikuwa sababu ile? Hapana. Mwamuzi yule kuna mazingira tu ambayo alikuwa ananyanyasa Simba, lakini yale matukio yote ambayo yanahusiana na Simba kuadhibiwa, yani zile adhabu za Simba zilikuwa asilimia kubwa zilikuwa sahihi, ila makosa yake ni kwa nini wachezaji wa Simba wakichezewa rafu kwa asilimia kubwa anaziona za kawaida, lakini wale wakichezewa hata kama ni ya kawaida kulingana na ile anapuliza. Sawa, rafu hata kama iwe soft kiasi gani, ila kama ni kweli umecheza rafu, hata kama ni ya kawaida ameanguka hajaumia, kwa sababu rafu sio mpaka aumie. Ukifanya tu rafu vyovyote vile inapulizwa. Kama ni kadi unapewa kadi hata hujamtoa damu. Umeona? Ndio maana uliona kama ilikuwa rahisi sana ile ya Kagoma, lakini tayari ilikuwa ni rafu. Ila sasa kuna matukio mengine ya Simba ambayo yalikuwa yanafanyika, anashindwa kufanya vile kama kwa wale. Bila sasa ndio swala ambalo tunatakiwa tuondoke nalo. Naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma, maarufu kama Mwana FA. Aliandika akasema sasa kama ni hivyo, wao tu wanamtangaza bingwa kuteuliwa. Anajua bingwa. Lakini nilikuwa nianza kujadiliwa kitaifa. Kweli kwa sababu ile iliumiza bana watu wengi. Yaani bora angechezesha mchezo ambao ni mzuri. Yaani watu wapambane kabisa kwa haki. Kwa sababu hata aliangalia wale Berkane kuna namna alishangilia ambao si kawaida. Yaani ilipitiliza ile alishangilia kwa sababu alijua. Kwa sababu pale katikati yule mwamba alikuwa nazima kweli kweli, Yusuf Kagoma. Kwa baada ya hapo wakaona sasa ametoka huyu, tunaweza tukamudu hapa katikati. Na wao kweli wakao wapo huru. Lakini bado mechi walikuwa wanapelekewa kweli mashambulizi. Na ile goli la pili lingekubalika. Nadhani lingewatoa kabisa mchezo kabisa. Kama lile lingekuwa goli kweli, wao wangekuwa wapo. Kwa sababu Simba sasa wachezaji 10 uwanjani, kwa maana ya 9 uwanjani na kipa, wangerudi wote kuzuia. Alafu anapiga counter attack, anaweka mtu wa mbio tu pale. Yaani hata na wasingelipata kwa sababu Simba wamefunga ile goli kwa sababu ya na ile hali ya unyonge. Unajua ukiwa uwanjani, nafahamu nyinyi mmecheza wote. Ukiwa uwanjani kuna ile hali mkifungwa, mnapoa, yani energy inapotea. Afikiona kama tunaonewa. Energy haipo. Ila mkiona mpo kwenye nafasi ya kushinda au mmepata goli likawapa morali, hata kama ulikuwa umechoka kabisa, unapata nguvu. Bana, mimi sina mengi nihitimishe hivyo bana kwenye michezo leo.